kwa nini Raila Odinga ameshindwa kupata candidate ya ODM ya kusimama governor hapa Nairobi? Amesema ndio swali nawauliza. Wanasema kwamba ODM is the biggest political party in East and Central Africa, lakini wameshindwa kupata candidate ya governor hapa Nairobi. Number one. Number two. Kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga hawataki ya kwamba Nairobians wapige kura, wanataka kutumia kotini kuweka mtu ambaye anaitwa Kananu atakuwa governor wa Nairobi? It is because Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga wanajua ya kwamba kisimamisha candidate yote hapa Nairobi, makosa ambayo itafanya hiyo candidate kuanguka ni kwa sababu wamesimamishwa na Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. That's true. So, these are the reasons. Number one, if you gali katika Kenya hii, Nairobi, the number one community ni Kikuyu. Number two ni Kamba. Number three ni Luyas. Number four ni Wajaluo. Najua Jaluo moja amesimama hapa anazongea on behalf of 10 Kikuyus, on behalf of 1,000 Kambas, on behalf of 50 Luyas, and on behalf of 10 Kisis. Mnafikiria Jaluo ni mingi sana, lakini Jaluo ni kidogo sana hapa Nairobi. Wale watu ambao ni wengi sana hapa Nairobi ni Kikuyu. Na Kikuyu ambaye anaishi Nairobi amesema ya kwamba hataki kusikia maneno ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kikuyu ambaye anaishi Nairobi amesema ya kwamba hataki kusikia maneno ya handshake. Na ndio maana Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga wanaogopa kusimamisha candidate hapa waende kwa uchaguzi, kwa sababu candidate ya Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta united will lose the governorship contest in Nairobi County. Sasa tunaona ya kwamba William Samoei Ruto ambaye jana mmemwona akiwa pale Kayole, watu wanasema ati oh, William Ruto ana watu. Sasa wale watu walikuwa Kayole, wale ni mbuzi. Tunakununua. Wanasema ni kununua. Mimi nawauliza ndugu zangu. Wale watu wote ambao William Samoei Ruto alikuwa nao pale Kayole. Sipia wewe una watu wale walikuwa mbuzi. Hapana, si ni watu kama sisi. Tunaomba Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta, kama wanataka kwamba handshake ifanyike hapa Kenya, wakubali election ya Nairobi ifanyike. Raila Odinga alikuwa amesema ya kwamba kama msambueni Team Hazna itashinda huko, then BBI itakuwa na shida Kenya mzima. Tunataka ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga, kwa sababu ndio wameshikia serikali saa hii, wawache uoga, walete kandidati yao ajulikane hapa Nairobi, na Hustler Nation ilete kandidati yao, watu waende kwa kiwanja, watu wapige kura na wasiibe kura, tuone kwamba ni nani ata control Nairobi County. Kabisa, wewe leo unaongea ukweli. Nikimalizia, tuna uchungu sana kwa vile Mike Mbuvi Sonko alitolewa hapa Nairobi kama governor. Kabisa. Na Mike Mbuvi Sonko akutolewa ati kwa sababu yeye alikuwa naiba pesa ya serikali. Hapana. Kama kuna mtu ameiba pesa ya serikali Kenya hii, ni Uhuru Muigai Kenyatta na ministers wake ambao wamekuwa kiba pesa katika Kenya hii. Walikuwa nasema kwamba William Ruto ndio mwizi wa public resources. Wakati William Ruto alitolewa katika serikali, COVID billionaires, hakuna William Ruto alikuwa hapo. COVID billionaires, hakukuwa na William Samoei Ruto.